Kutokana na takwimu za misitu ya mwaka 2014, takribani ya ekari laki nne za miti huteketezwa kila mwaka nchini Tanzania. Zaidi ni kwa ajili ya matumizi ya nishati ikiwemo ukaa, kuni, kilimo pamoja na ujenzi. Nahamasisha sana jamii tutumie jiko banifu, lina faida kwa sababu unabandika sufuria zako mbili kwa wakati mmoja. Hapo unabandika mboga, hapo unasonga ugali. Hatua za kupambana na uharibifu wa misitu ya asili. Kutoa mafunzo ya teknolojia mbadala ya nishati kwa wananchi, hususan wanawake, katika ujenzi wa majiko banifu kwa kutumia matofali ya udongo wa mfinyanzi. Mara kwanza kipindi cha awali tulikuwa tunapikia majiko ya mafiga matatu. Lakini sasa hivi tunapikia jiko banifu. Natumia mlango mmoja, sehemu mbili. Na kuni tunahifadhi, tunapikia kuni mbili. Awali tuko natumia mzigo mmoja kwa siku mbili au mpaka wiki. Lakini sasa hivi mzigo mmoja tunatumia hadi miezi miwili. Jiko linatumia kuni chache na halitoi moshi kwa wingi. Hadi sasa majiko banifu zaidi ya 12,000 yamekwisha kukamilika. Uhitaji zamani pale mafiga matatu tulikuwa tunaokota sana msituni kuni. Tunaharibu msitu. Lakini sasa hivi tangia tumeanza kutumia majiko banifu, kwa hiyo uhitaji umekuwa umepungua. Na sasa hivi msitu unakuwa kuni zipo nyingi. Na mvua tunaipata kwa wingi, kwa hiyo sasa hivi hatuna shida. Zamani ukame ulikuwa mwingi sana. Lakini sasa hivi mvua inaanzia kuanzia mwezi wa 7 kwa sababu tunatunza mazingira.